mimi kama kulingana na zile vitu tulipitia jana huko Kawangware, hii Kenya ingekuwa basi mimi ningeshuka leo. Ningeshuka walai, wa Kenya tungeshuka. Baba anajaribu heshima zake na hawa waoni. Wakipitia huku tunapenya, wakipitia huku tunapenya, na waoni bado wanatufuata tu. Na lakini baba Raila Odinga, baba unapendwa. Unapendwa na wananchi. Nashikilia tu hapo hapo. Juu venye tulitoka huko Kawangware, tukaacha watu nyuma. Tukadhani basi wananchi wamebaki. Kufika mbele, sijui walitoka wapi kama majani ya uwezi hesabu. Walikuwa wengi kama majani. Aunge wa hesabu jameni. Baba, wacheni baba aitwe baba. Wacheni baba aitwe Tinga. Wacheni baba aitwe Kagonoya. Abirosho nyakamunuka uo na aniso. Wacheni baba aitwe baba. Uyo baba mambo yake ni tofauti. I love